Mimi chesa oil. Na unaona tu miguu venye imechora tu chini tu. Waonje na unampea juu ni cute, sasa unampea tu. Inabidi kulalisha mtoto, si ndio? Lala mtoto. Lakini unajua nafaa mpate time kama pipi na bwana. Sasa sisi tumekuja kutoa story ya maisha. Part ngapi? Part 4. Part 4. Hatujatoa kwa part 4. Tulitoa part 1, part 2, part 3 peke yake. Wamechimia na chuanga. Ningeweka hii kamera vizuri. Hapa ikoje? Iko sawa. Iko sawa. Hapa iko sawa. Sasa story ya maisha part 4. Mambo ya kulea watoto, si ndio? Mambo mengine tu ya maisha. Wewe unataka kuanza? So unajua kulea watoto tulieleza juu ya kulea watoto. Si unakumbuka? Kina hatuchaeleza kiundani. Tumepitia vitu vingi. Yaani, si unajua tulifika penye tulikuwa tumepitia mashida na mimba nini mpaka tukazaa. Hiyo najua ndio tulieleza. Sasa baada ya kuzaa hapo kila kitu hiyo mashida, sasa tunataka kusema mabaraka Mungu ametufanyia. Kwa sababu yaani hiyo vitu yenye tulipitia yote imefanya tukasimama sana na Mungu, na ikatupea tukafanya tukakuwa na imani sana kwa maisha, na imebadilisha sana maisha yetu sana. Hapo tuwezi danganya juu vitu imetufunza mingi sana. Unajua vitu yenye unapitia inakusaidia uwe jinsi ulivyo, ama yani inakusaidia yani inakujenga kwa maisha, ama inakuform, inakumold. Sijui anasema nini. But ni vizuri tupige yako tu stories za kuchekesha vitu yenye tumepitia na watoto sana. Watoto. So kulea watoto sahi. Kulea sahi watoto unajua kulea watoto ni wazuri, ni baraka, unafurahi. Lakini kile kitu mess, uchafu, matoys, yani wanatupa vitu tu. Lakini time mwingine ukiona mzazi juu unawapenda uwezi choka nao. Na acha tu watupe upange. Hata ukiwaambia mtaarrange mkimaliza wawezi watatoka waacha hapo waende. Kwanza wakiwa wadogo, pengine wakikuwa wakubwa. Siku nyingine wanafanya vile umesema, siku nyingine wamesahau. Nyingine hivyo. Sasa unajua yote tu unavumilia juu watoto wako. Hata nashanga mimi, unajua mimi sikuwaijua nitalea ama nitaweza kulea ama nini. Juu ni ile tu ngumu nini, lakini kumbe mtu ukipata wako ama mtoto yako inakuanga rahisi. Hata akuwa anasumbua aje nini, ni wako tu, juani unazoea tu, hiyo ni kama inakuwa kitu ya kawaida tu. Sasa hivyo, lakini nafaa tupigie kwa watu story fun juu ya watoto. Kuna siku Jimmy alikuwa anacheza kwa veranda. Na hiyo veranda ilikuwa imejengewa, yani veranda kubwa. Na sijui alipata oil ya gari, oil mzee sijui ya gari ama pikipiki ama nini, na kama akacheza ndani akajipaka, sijui hata alikanyaga ndani ama alimwaga chini na akakanyaga. Na anatembea, alafu anakuja, na wakati huo alikuwa mdogo, hajui hata kuongea vizuri. Ati nini? Alisema mama ama papa, ati mimi nacheza oil. Mimi nacheza oil. Na unaona tu miguu venye imechora tu chini tu. Unaweza fuata tu footprints yake venye amechora kwa oil, lakini mtoto mdogo anafurahia tu, tunachukua video. Ni wa cute kweli. Wa cute sana. Siku nyingine wakicheza pamoja na Mop na Gideon, hiyo video bado iko ama wakipigananga. Ile kuna ile ingine kwa veranda kwa hata gazebo. Hata ungepata ile vile Jimmy alikuwa anafanya hiyo ango yake nini. Labda unapata ango yake na anataka tu kutawala watoto hata wakubwa wako. So siku nyingine anapata ango yake anakula. Alikuwa anamuitanga ako. Juu aka kadogo last born yake na baba Jimmy. Jimmy anamshindia miezi 7. Sasa Jimmy alikuwa anamuita ango. Wakiwa Kenya, vile walitoka Kenya wakarudi hapa, sasa anamuita tu jina sai. Sai wote Jimmy alikuwa akipata hako tu kwa sahani chakula anakula, anasukuma tu mtoto mpaka chakula ngoke kusa. Na Mop tulipiga story yake, si ndio? Kuna ndugu yangu anaitwa Mark. Mark Junior, baba yangu anaitwa Mark, na huyu walimwekea Mark yani Junior, lakini huyu
sijui aje alipandikiwa jina Mop. Tunamuitanga tu Mop. Sasa huyu Mop alikuwa rafiki ya Judy. Wakati Judy alikuwa mjamzito. Ya Jimmy. Tumbo kubwa. Na Mop alikuwa mdogo kama miezi ngapi 8 ama sijui alikuwa anatamba. So kumbuka akitamba. Alafu hapana hiyo sio wakati huo. Hiyo wakati haukuwa mjamzito, si ndio? Wakati anatamba. Nilikuwa nayo. Lakini ilikuwa ndogo. Sasa na kuna njia, so tuliishi kwa tuseme ni kama nyumba moja, yani imeshikana but hakuna mlango katikati, unatoka nje ndio uingie sasa kwa mlango yetu, kwa mlango ya nyuma. Mlango yetu main ilikuwa huko. Sasa kuna njia katikati hapa imewekewa tu kokoto. Na huyu mtoto anajuanga, na huyu mtoto alikuwa wa kukula. Hiyo naye nafaa nipige kwa story zake zingine. Kando na hiyo ngine, huyu alipenda Judy, juu sasa Judy, Mama Chini, alikuwa anampeanga chakula, si ndio? So huyu mtoto anakuja tu anatambaa tu magoti chini, analia tu anatambaa tu kwa kokoto. Anakuja. Ndio mama, yani sijui mwisho tu kabisa ndio Mama Chinuka murumia ukaenda kumchukua. Alikuwa ananipenda. Alikuwa anakujanga. Na tena akikuja vituko. Na alikuwa cute. Ni mtoto ka cute. Hata sasa bado yeye anakaa poa. Ni mdogo lakini alimwana. Kwanza alikuanga mashavu. Wow, mtoto alikuwa. Sasa kwa miaka 7. Sasa amepunguza. Sasa huyu mtoto siku zingine yani alikuwa anaweza kuja. Anakataa tu. Siku zingine anaweza kuja alafu apate chakula iko kwa meza na anakuja tu na anafanya tu yani akiona tu chakula yenye anataka hata maneno hakuna, si ndio? Juu sasa kuongea alikuanga tu ikafika mahali sasa alikuwa amejua ati I want alikuwa tu anapenda chakula I want yani maneno hakuna, lakini atakwambia tu Kenya anataka. Na unampea juu ni cute, sasa unampea tu, si ndio? Alafu alikuwa anampikianga mayai sana. Siku ingine ilikuwa hata nikienda kwao inabidi nijifiche ndio nirudi. Juu akiniona tu analia, nataka kuenda na mimi. Tukipata Jimmy hakuwa anapenda chakula. Huyo mtoto halikuwa shida. Umefikia huko nyuma hata alafu ufika kwa chakula mtoto mwenyewe tena chakula hakuli. Jimmy ilikuwa hata unaweza mpea chai kikombe moja hiyo ya watoto ya kunyonya hiyo. Nilikuwa nimemwachisha kunyonya, lakini hiyo itakuwa breakfast yake na supper yake. Atakunywa nusu ya hiyo tena nusu ya hiyo. Hata saa nyingine hawezi kunywa. Na uwezi pata ako na shida, unapata tu nguvu ako nayo, anacheza vizuri. Hata unashangaa tu na yeye shida ni nini. Yaani mtoto alikuwa different. Mtoto alikuwa tena kulala, anataka alale mchana, alafu usiku asilale. Sasa mimi nakumbuka ilikuwa inabidi. Sasa baba Jimmy ilifika mahali baba yako akakwambia tumumweke kwa studio hapo. Tufunge kwa giza mchana ndio mtoto afikiri ni usiku aamuke. Ndio sasa usiku alale. Nilifanyanga kwa hivyo na akafika mahali akazoea. Lakini ilikuwa jioni inabidi mimi saa zingine unajua sasa tunataka kulala, si ndio? Sasa mimi nilikuwa najiweka kwa kazi juu unajua sasa nataka tuwezi ingia hapo sana, lakini si watu mnajuanga. Sasa unajua nataka mtoto alale, sasa mimi naenda tu lala Jimmy lala mtoto. Lakini unajua ulikuwa unashika Jimmy sana. Sasa mtoto alikuwa halali ama alikuwa wa kwanza. Yani anataka tu achuenule tu macho. Kaya tu kama amechuenula macho mpaka sijui saa ngapi ya usiku. Sasa ilibidi tu unajua unasaidia. Inabidi kulalisha mtoto, si ndio? Inabidi kulalisha mtoto. Nafaa mpate time kama bibi na bwana. So mtoto naye anasumbua, inafaa alale. Ilikuwa tu hivyo, lakini Cindy alikuwa analala. Cindy hakuwa isumbua sana kulala nafikiri. Na nani tulitanga? Jimmy ndo tulimuitanga chopa wa usingizi. Juu mchana alikuwa analala. Analala sana. Hapo usiku. Hata tulimpea jina ati chopa wa usingizi. Juu alikuwa analala sana. Nikafika mahali wakazoea. Kazoea sasa. Lakini paka sai kukula hawa watoto hawakuli vizuri. Mpaka sai unalazimisha tu. Hata lunch leo wajamaliza chakula yao.
Saa zingine inabidi tu kuwatisha kiboko ama hata kuwachapa kiboko ndio wakule chakula yao wamalize. Tunalazimisha. Tulinunua, hata wanakupea advice, mbona nunua vitamini, nunua nini, hata labda mchanga. Hata hao wetu sijui kama wamai kula mchanga. Sisi tujaishi tu mahali mchanga. Watoto ni watoto lazima. Oh, Cindy alikula. Iko video yenye Cindy amekula. Tena alichota tu hivyo nakumbuka. Iko hiyo video kwa na. Lakini kama ni deworm tulifanyanga. Kila kama kitu. Kila kitu. Hawana haraka na chakula. Tena hakuna favorite tu sana. Hata ice cream, hata nini, hata vitu special. Wanaweza jishasha, hey, tunataka. Uwape. Waonje kidogo. Ama wakifurahia chakula labda wako na njaa. Kesho hata uweka hapo. Labda njaa ile imewafika tu kabisa. Njaa ikiwachapa ndio sasa chakula. Wanaringa chakula sana. Lakini lakini sai wanajaribu. Hata unajua, acha niwaambie, hao watoto tumewalisha chakula tangu nilikuwa nawalisha tangu Jimmy amekuwa 5 years. Hata si kama venye tumekuja Amerika ndio amewacha kuwalisha, lakini ilikuwa mama Jimmy anasindilia tu chakula kwa mtomo kila saa kijiko. Cindy akiwa miaka 3 nimekuwa namulisha tu na kijiko. Jimmy akiwa miaka 5 imekuwa namulisha tu. Juu ukimpea kula hawezi kula. Watu tu chakula yenye Jimmy alijaribu kukula akipenda ilikuwa sukuma na ugali. Hiyo ndio ungepata anakula peke yake. Lakini kando na hiyo vitu tu yoyote tu ati special si ati chakula tu ati hata special anaweza furahia sana. Sasa hiyo ni story tu. So mama Jimmy, hiyo hata imetosha kwa leo, si ndio? Story ni mingi tu, pengine itabidi tuwapigie tena stories siku nyingine. Lakini tumeshukuru sana kwa wote ambao wamewatch. Naomba msubscribe kwa channel yangu na channel ya mama Jimmy. Bye. Bye, tunawapenda.